Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed amemwomba hadharani Rais William Ruto kumpa nafasi ya kazi serikalini kufuatia kuteuliwa kwa maafisa wakuu wa chama cha ODM kwenye baraza la mawaziri. Akiwa katika ziara ya Ruto katika eneo la Nyanza, Junet alionyesha utayari wake kujiunga na serikali endapo fursa itajitokeza. Junet alimkumbusha Rais Ruto kwamba kuna mfano tayari umetoa baada ya uteuzi wa viongozi wawili wa zamani wa wachache kutoka chama cha ODM kwenye baraza la mawaziri. Alisisitiza kwamba akiwa kiongozi wa tatu wa wachache, anapaswa pia kuzingatiwa kwa nafasi ya kazi serikalini fursa itakapojitokeza. Rais Ruto hapo awali aliwateua maafisa kadhaa wakuu wa ODM katika baraza la mawaziri kama sehemu ya mkakati wa kuunda serikali pana inayohakikisha ushirikishwaji. Hatua hii ilikuja baada ya wiki kadhaa za maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na kikundi cha Gen Z ambao walikuwa wakidai serikali ijumuishe watu wengine zaidi. Kwa kuwateua maafisa hawa, Ruto lilenga kushughulikia malalamiko haya na kukuza hisia za umoja wa kitaifa. Ombi la hadharani la Junet linaangazia mabadiliko ya kisiasa na mabadiliko yanayotokea katika anga ya kisiasa ya Kenya. Ombi lake linaonyesha uelewa wa mienendo inayobadilika na hamu ya kujipanga na juhudi za utawala wa sasa kuelekea ushirikishwaji. Maoni ya Junet pia yanaashiria hisia pana ndani ya chama cha ODM, huku wanachama wakitafuta kujipanga kimkakati katika mazingira ya kisiasa yanayoendelea kubadilika. Uteuzi wa Rais Ruto umeonekana kama hatua ya kukuza ushirikiano na kupunguza mvutano ambao umeathiri siasa za Kenya. Kwa kuangazia na kuwaingiza wanachama kutoka pande tofauti za kisiasa, Ruto anaonekana akifanya kazi kuelekea serikali yenye maelewano zaidi. Hata hivyo, ombi la Junet pia linasisitiza hali ya ushindani katika siasa za Kenya, ambapo ushirikiano mara nyingi huwa ni wa kubadilika na unaoendeshwa na uwezekano wa faida za kisiasa. Hata hivyo, wakati hali ya kisiasa inaendelea kubadilika, baada ijulikani jinsi Rais Ruto atakavyojibu ombi la Junet na iwapo wanachama zaidi wa ODM watafanikiwa kupata nafasi serikalini. Ni hayo tu kwa sasa, tukutane wakati mwingine ni kujuza zaidi. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu. Jina langu ni Edwin Mukaya.